Mnajua kwamba kama nchi tumekuwa katika hali ambayo haijakuwa hali ya kupendeza kwa sababu ya serikali ambayo iko hapa. Kule Luanda mimi sikuwahi kumtafutia kura Mheshimiwa Ruto kwa sababu sikumwamini. Mimi nilimtafutia kura Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa sababu ni mzee ambaye alikuwa ameonyesha kwamba ni mtu mwaminifu. Lakini yale tuliogopa sasa hivi yanafanyika kwa sababu yule jamaa ambaye tunamuita Zakayo amekuwa ni mtu wa ushuru kila siku, sio? Katika maandiko inasema kwamba Yesu Kristo alipokuwa anatembea sehemu fulani alikutana na mmoja ambaye alikuwa ni mtoza ushuru kwa jina Zakayo. Lakini yule Zakayo Biblia alipanda juu kwa miti wakati fulani, sio? Yesu akamwambia fanya nini? Zakayo fanya nini? Shuka. Lakini Zakayo wa Kenya amekuwa kukataa kushuka. Na kule Luanda nilimwambia kwamba Zakayo mambo ni matatu peke yake. Sikali mbuo. Either ushuke chini ama sisi tukushukishe ama ikishuka tukate nini? Muti. Hivi majuzi vijana wa Gen Z ambao ni vijana ambao ni shupavu walikata muti kweli kweli. Sikali mbuo. Mimi nilikuwa kule bungeni, nilikuwa nakula chakula cha mchana. Ghafla binvu wajamba wako pale. Ilibidi niambie Mungu saidia mguu niokoe. Kwa sababu nisipofanya vile, hawa vijana wajui nimepiga no. Sisi wote tulijikuta kule chini kwenye handaki. Manake vijana walikuja kwa fujo, wakisema kwamba lazima tuoki by parliament. Sikali mbo, mimi niliwacha chakula changu pale, nikasema mguu fanya namna gani? Kule ndani nilipo kwenda kujificha, nikakuta wajamaa wa Yesu wako kule ndani. Mimi nikamwambia wajameni, simngekuwa kule muongeni hivi vijana. Kwa sababu kule bungeni kulitembea pesa mingi sana. Kule bungeni kulikuwa na vitisho. Kule bungeni kulikuwa na kuharibiana jina. Lakini mimi Dickson Maungu nikasema hapana. Sitakubali kudhululiwa, sitauza watu wangu, lakini kwa niaba ya watu wa Rwanda, kwa niaba ya kaunti ya Vihiga, mimi nitakataa ule mswada. Na nilikataa mswada ule nikasema kwamba I on behalf of my people will say no to this bill. Ndakolo mblai noma ndakolo mbi. Ndakolo mblai noma ndakolo mbi. Cha kushangaza ni kwamba wale ambao walitusumbua bungeni kupiga yes, juzi hivi Ruto akipiga no walikuwa nyuma yake wanapiga makofi. Unaona ile kwamba Ruto katika state house anapiga no. Sikalimbo. Wale walikuwa nyuma wanapiga fanya namna gani wanapiga nini? Makofi. Nimeona leo wakisema kwamba Mheshimiwa Ruto ametuma ripoti kwa National Treasury kwamba wakate budget. Mimi namueleza hivi kwamba bajeti ya Kenya haistahili kuwa 4 trillion. Mimi na Mheshimiwa Oparanya hapa ni watu ambao wamesomea hesabu. Nimesoma hesabu miaka 13. Na kula vile bajeti ya Kenya ambayo ni inchi kama hii itakuwa ni trilioni 4. Wale wa jamaa waliongeza trilioni 1 ambayo ilikuwa ni pesa ya ukora ya kina Sudi na wengine kule kingine. Wanaambia kwamba wafanye namna wapunguze bilioni 1 ipungue bajeti itakuwa iko sawa. Kenya we are capable of having what we call a balanced budget. Ba, katika ile bajeti kuna pesa walisema kwamba wanawekea Ruto pocket money inaitwa namna gani pale? Confidential vote. Confidential vote ya 1.2 kwa president ni pocket money ambayo wewe unampatia mwanafunzi akienda shuleni. Ukitaka njugu weka kwa mfuko chuna polepole. Sikalimbo. Kuweka njugu ya 1.2 billion katika rais ni vema kweli? Kule kwenye ile bajeti nyumba ya Rigiji ilikuwa imejengwa na shilingi milioni 400. Wakisema kwamba wataka kuiripia nyumba ya milioni 4 watengeneze kufanya renovation na shilingi milioni 600. Mnakubali yale? Kule ndani wakasema kwamba katika ile bajeti kulikuwa na shilingi 1.1 billion ya kutengenezea Rigiji ofisi mzuri, ili hali wao walisema kwamba ni hasla waleshi chini ya miti. Inakuwaje leo unaweka bilioni 1.1 kuona kwamba unatengeneza ile nyumba? Diposa nikasema kwamba mimi napiga nini? No. Mnasikia vile? Kwa hivyo kuna wenzangu ambao wananchi mwaita kwamba ni ng'ombe wamekosa mkia, sio? Kwa sababu walipiga kura bila kujali maslahi ya wananchi hawa. Na nashukuru Gen Z, maanake mmesalamia ndugu zangu kule kwingine kwamba waende polepole. Sikali mbuo. Na mkasema kwamba mtakubali waongee kwenye matanga, hamtakubali waongee kanisani, hamtakubali waongee popote, maanake hawakuheshimu. Si namna hiyo? Jana nimeona mwingine ameandika kwenye t-shirt yake I am sorry I voted yes. Hello? Mnakubali apology kweli? Mnakubali kweli? Msamaha ambao nawapatia ni kwamba